kuna kijana mmoja alipikwa risasi amefariki pati mbaya, na mwingine amepikwa risasi kwa mguu kwa pacha na amepelekwa hospitali. Ile kitu tuliona mbaya ni polisi kuanza kutumia nguvu zaidi kwa vijana, na vijana ilikuwa waongeleshwe tu, hawakuwa na maneno, lakini sasa katika hali ya kutaka kutumia nguvu ndio imeleta hii taruki. Na mpaka saa hizi bado tunakali tuko town, hatujui nini itatokeza kwa sababu kunazo mbio za vijana na polisi. Kila upande ningependa kusihi ya kwamba tusijibebe na ubabe wetu. Tupate kusikizana, tukae kwa meza moja ili tupate kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya. Tukiibomoa wenyewe tutaumia siku zijazo. Ningependa kuasihi ya kwamba tuje pamoja. Dialogue is very important.